nataka niwaeleze ndugu zangu, kama nitachaguliwa nitahakikisha ninaunda mahakama maalumu ya kushughulikia mafisadi tu na majizi wawe wafungwe haraka, ili Watanzania waweze kuishi kwa raha katika nchi yao. Nchi hii ni tajiri, lakini mafisadi na majizi wengine ndio wametufikisha hapa. Nataka kuhakikishia nitalala nao pole pole, ili wajue hapa Tanzania ni mahali pa kuishi salama kwa ajili ya maendeleo, hasa wananchi wanyonge.